Na msafara wa mbunge wa Fafi Salah Yakub ulishambuliwa na watu wasiojulikana katika eneo la Dagega alipokuwa akirejea kutoka mazishi ya mtu mmoja aliyeuawa usiku wa kuamkia jana katika kile kinacho aminika kuwa kisa cha kulipiza kisasi baada ya watu sita kuuawa katika eneo la Kunaso. Na mwanahabari wetu Faisal Abdurrahman anaungana nasi mubashara kutoka Garissa atujuze mengi zaidi. Faisal, kunani huko Garissa? Namshukuru sana Hassan mwenzangu pale na Lulu. Mlivyosema tu, msafara wa bunge wa eneo bunge la Fafi Salah Yakub imeweza kushambuliwa siku ya kuamkia jana wakati ambapo ameenda kuzuru mazishi ya mtu mmoja ambaye inaaminika kuwa ameweza kupoteza maisha yake katika kisa ya ulipizaji kisasi baada ya watu wasita kuuawa katika eneo la Kunaso hivi majuzi. Tutaweza kuzungumza tu na mbunge huyo Salah Yakub aweze kutueleza tu hali ilivyo ulikotoka na ungewasihi vipi wakaazi na serikali kwa jumla. Asante sana. Nilikuwa nimezuru eneo ya Dekaharja Ward haswa sana vikijiji ambayo inaitwa Dekaharja mnamo jana usiku wakati nilisikia kuna wajamaa watu wamevamia hiyo kijiji na wakaua mzee mmoja ambaye anaitwa Abdiado. Nilifika huko asubuhi saa 3 hivi asubuhi tukua na magari zangu karibu 7-8 hivi tukaona ile maiti tukachukua tukamleta Galmagala ili kumziga. Ni jamaa nilikuwa namjua, alikuwa ametoka msikiti na akashambuliwa. Kuna wajamaa 5-7 hivi majambazi walivamia hiyo kijiji na wajamaa zetu KPR waliua jamaa yao moja. Nikachukua hiyo maiti nikaleta kwa Galmagala police station pia na tukapasha habari police station ya Hulugo because walijua ni nani huyo jamaa na alikuwa KPR kutoka eneo za Ijara Ward. Wakampasha habari wakasema kuja nichukua huyo jamaa. Police station, police wa Hulugo wakakuja wakachukua yule jamaa. Sisi tukazika jamaa yetu Abdiado nikatoka alasiri pale kuja upande wa Garissa. Tukafika kijiji kingine karibu mnamo baada ya 1 hour and 30 minutes msafara wetu kuelekea upande wa Garissa tukashambuliwa na wajambazi. Uzuri tulikuwa na gari ya polisi ama askari ya QRU walikuwa na mimi. Ushambulizi hiyo ilichukua muda karibu 30-40 minutes. Gari zetu zile za mbele wakapata marisasi nyingi sana. Zile za nyuma wakatoroka wakarudi Galmagala back na mimi nika solution na askari ya KRU nikakuja Dagega. Kuja Dagega kijiji cha Dagega wakatupatia habari wale jamaa walikuwa nani, wakajua ni nani, walitoka eneo gani na wanajua na kwa vilemba ni wakina nani. Umeripoti kisa hii katika polisi ya Bura? Yes, straight tukakuja straight police Bura tukakaa na OSBD Mr. Mwendo wa pale na maafisa wa usalama pale tukawapasha wao habari nini kilitokea na tukawapatia habari zote. Vile tuliona lakini kuna tashwishi na hofu nyingi katika vijiji zote za Fafi kwa vile ni Fafi wanakaribiana na mpaka na mpaka na Ijara constituency na majamii ambao wanapatana hizo majamii wawili. So hizo Kidegega village for example walikuwa wamehama wote wanakuja upande wa Bura. Kuna majamaa zetu pia ambao wanaishi Hulugo town which is one of the sub county headquarters. Karibu 50 people are in the police station now and then tunataka wachukuliwe waletwe Galmagala. Kuna wajamaa wameenda biashara upande wa Somalia Kulbio sasa hivi wako kwa mkono wa JSF askari ya camp ya Jubaland forces wanataka wasafirishwe pia. So tunaomba wakazi wa eneo Ijara na Fafi constituency ambao wanapakana ni wadugu wote wadhibishe usalama, ni wandugu kwa ukoo kwa kifamilia. Hatutaki hizi vita iendelee. Mimi nawapasha wote nawaambia naomba na wasihi wale ambao wako kwa Hulugo waletwe Galmagala, wale wako Kulbio waletwe Galmagala wasafirishwe na maswa ya serikali na wengine wakae kwa usalama. Asante sana. Ni hilo tu, alikuwa ni mbunge wa eneo la Fafi ambapo msafara wake imeweza kushambuliwa. Hassan, kujuza tu viongozi wamefika katika eneo la Garissa, gavana wa Garissa Nadhif Jama, seneta pamoja pia tumepata habari
aliyekuwa waziri wa ulinzi pia Adan Duale ataweza kufika wakati wowote ili waandae mkutano wa faraga na wazee wa mama viongozi ili kujadili na kuleta suluhu dhibiti kuhusiana na jamii hizi hasimu ambaye zinazosana katika eneo la Garissa. Kutoka kwangu hapa sina la ziada na kuregesha tu studioni. Na shukran sana Faisal kwa taarifa.